journey to the end. If there is anybody who is going home, he's the one who bought the first ticket to go home. And I want to say here, musifikirie sisi watu wa mlima hatuna viongozi ambao wanaongoza. Tuko na Kindiki Kithure. Watamuongoza. Lakini nini mwambie raisi? Hii maneno ya kaya kando. Hii maneno tutaongoza kama kina mama. Kama mama moja na hana kula bunge. Alitukanana jana. Mwimbo wa kujidunga hauna kilio. Hizi kuna zote zimeketi hapa na huipa kwa hapa. Hizi zote tunazipiga one one za kumnyorosha kwenda nyumbani. Na mimi nataka pia nini kuambia wamama mmezaa hapa. Hamwezi jikia mtoto wenu kuwa natukano. Na sija nikimalizia mwisho. I have gone for this new mama program. Na mama kutukana raisi, hata yeye, tumesema raisi ya kaya kato, hata raisi ya kwa kina mama wanamunga mkono, na tutamnyorosha. Oscar Zudi alipia tweet, sisi tunasema hiyo tweet, aende nyumbani. Na mimi asinitishe, asiniambia sijui kura, it is only God who commands my destiny, not him. Kumtafuta, alitujua kama tumesimama, aje kujipiga kifua, aje kujipigia raisi kifua, yeye yake tumemaliza, ni nyumbani express. Na mimi ni mimi mjumbe, mimi ni mimi mkubi ya mjumbe wake. Mnashika hiyo maneno? Mnashika hiyo maneno? Mimi ni mimi mkubi ya mjumbe wake? Amekataliwa mpaka nyumbani.